Mwaka mmoja tangu wachukue rasmi uongozi wa kaunti ya Kwale, mstahiki gavana Fatuma Achani na naibu wake Chirema Kombo wamedhihirisha uongozi shupavu na ari ya kuwajibikia ustawi na maendeleo ya kaunti. Mfumo wao wa uongozi na juhudi walizonazo umeleta mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali. Mara tu baada ya kuapishwa, mstahiki gavana Fatuma Achani na naibu wake walibuni baraza la mawaziri na kuteua makatibu, na wakahakikisha serikali ya kaunti inaandaa mwongozo wa utekelezaji miradi, yani county sectoral plan wa mwaka 2023 hadi mwaka 2032 kwa kuzingatia malengo na madhumuni ya ajenda yao ya maendeleo. Mstahiki gavana Achani alizipatia kipaumbele sekta za afya na maji, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha wakazi wa kaunti ya Kwale wanapata huduma bora za matibabu na pia maji safi na salama karibu nao. Sekta ya afya imeshuhudia mageuzi makubwa tangu mstahiki gavana apishwe rasmi mnamo mwezi Agosti mwaka 2022. Wakati ikianza nilikuwa peke yangu hapa, lakini sasa tumeongezwa mpaka tumefika wauguzi saba na wale wa daktari wa nyanjani wengine. Wepo, tunashukuru sana ile support tunapata kupitia kwa gavana wetu Achani. Maendeleo tunaendelea vizuri hapa Vigurungani. Miradi mingi ilianzishwa na tayari asilimia kubwa ya miradi hiyo imekamilika. Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa mtambo wa kusafishia maji, yani reverse osmosis plant, katika hospitali ya rufaa ya Msambweni, na pia ukarabati wa jumba la kina mama kujifungua salama hospitalini humo. Uwekaji vifaa katika chumba cha upasuaji cha hospitali ya Kwale, kununuliwa kwa gari jipya la kusafirishia wagonjwa la hospitali ya Samburu, na ununuzi wa mashine za picha za ultrasound katika kituo cha afya cha Ndavaya na zahanati za Lutsangani na Tiwi mtawalia. Vile vile idara husika ilinunua na kusambaza vifaa vya matibabu na samani kwa zahanati mpya 12, na pia ikanunua na kusambaza vifaa vya maabara kwa zahanati za Mkundi, Silaloni, Mbegani, Mtumwa na Lukore. Vile vile ujenzi wa chumba cha jenereta katika hospitali ya Kwale na katika kituo cha afya cha Mkongani ulianzishwa na kukamilishwa. Aidha, miradi ya nyumba za wahudumu katika kituo cha afya cha Kikoneni na zahanati za Mwanamamba, Makwenyeni na Kivuleni imekamilishwa, huku awamu ya pili ya ujenzi wa wadi ya wanawake katika zahanati ya Mamba eneo la Zombo ukikamilishwa pia. Mafanikio haya yote yamesaidia kuboresha huduma za matibabu kwa wananchi wa Kwale, na bado uongozi wa mstahiki Fatuma Achani ungali unazidisha uwekezaji katika sekta hii ya afya.